Yani. Wananchi wanapasidi kuingia tafadhali, acha tufanye kazi nzuri. Vilevile wachungaji, tunaweza kuja mketi upande huu nyuma ya mgongo wangu. Wachungaji, tunaweza keti upande huu, lakini hema yenye iko hapa katikati tafadhali ni ya wageni waheshimiwa. Acha tafadhali tusaidie kukaribisha wananchi, tuwaelekeze kwenye viti ambavyo vimetengwa rasmi kwa ajili ya wananchi. Naona wananchi wanaingia kweli kweli, wamefurahi. Tunazidi kusema karibuni, ujisikie mko nyumbani, kila kitu kishwari, kila kitu kisawa. Anamara wale sadaka bagara mbunge wale baba wana na kwa kengo to sarima na kuntomonona na ntai poki Yesu si Yesu anambara na meta inalo penyinga ananyo batien mara tangara ile kaya tangani la yewa kwa heshima kubwa sana. Ningemuomba mheshimiwa Kaparo aweze kuwakaribisha ili wengine wasiseme porojo ati huyo mzee amekaliwa na mama.